Moja kwa moja Mtanzania mwenzangu na mzalendo wa taifa hili la Tanzania. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Na ripoti moja kwa moja kutoka katika stendi kuu ya mabasi hapa Mpanda, kama ambavyo unashuhudia ni stendi ya mabasi ya Mizengo Pinda. Mtazamaji, jengo la stendi hii kama ambavyo unaliona linapendeza kweli kweli. Na hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hakika huyu ni baba wa vitendo. Anafanya kazi kubwa kwa Watanzania. Ameweza kuibadili nchi katika miundombinu, lakini pia na vituo vikubwa ikiwemo stendi hii ya Mizengo Pinda hapa Mpanda. Mtazamaji, tunaangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi mwaka 2015 kwamba atafanya, na kweli amefanya. Leo hii wanampanda. Leo hii wanapanda katika stendi kubwa na ya kisasa yenye uwezo kuchukua mabasi 68. Huyu ndio Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mtazamaji, ukiangalia upande wangu tu wa kushoto utaona kuna jiwe la msingi ambalo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kulizindua, ambapo kisomo naambiwa kituo hiki cha mabasi Mizengo Pinda kimezunduliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kituo hiki kimeweza kuongeza hamasa ya upatikanaji wa ajira, lakini pia mzunguko wa fedha umeongezeka katika mkoa huu wa Katavi. Mtazamaji, mimi ni Beni Mwanantala kwa niaba ya mwenzangu Sudi Shabani, na kwenda kuzungumza na viongozi wasimamizi wa mkoa huu. Mtazamaji, kama nilivyokueleza, nipo wilaya ya Mpanda mkoani Katavi, mkoa ambao Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amezidi kubadilisha stendi ya kisasa ambayo hatukuwahi kuiona tangu tunapata uhuru mwaka 1961. Lakini hii leo Mheshimiwa Rais ametupa heshima, wana Katavi tumepata stendi kubwa na ya kisasa. Sasa nakwenda kuzungumza na mkurugenzi wa manispaa ya wilaya ya Mpanda. Atakwenda kujitambulisha hapa, tuambie kuhusiana na stendi yetu, namna ambavyo inafanya kazi hadi sasa. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Kwa faida yao, majitambulishe jina lako. Mimi naitwa Michael Francis Nziungu, ni mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda. Na ndio hasa msimamizi wa hii stendi unayoiona. Tupe historia ya stendi yetu, ilivyoanza kujengwa mpaka kufikia hapa na kuanza kazi. Mtangazaji, stendi yetu hii imejengwa kwenye awamu hii ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na tumeikamilisha kujenga mwaka 2018 na tukazindua Desemba sisi, lakini Mheshimiwa akaja kuizindua rasmi tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019. Ndipo alipoizindua hii stendi. Tulikuwa tunaitumia, lakini alipokuja ndipo akaizindua hii stendi yetu. Stendi yetu imegharimu kiasi gani cha fedha, mradi wote kwa jumla? Mtangazaji, naweza kusema mradi wetu huu umetumia shilingi bilioni 5.3. Katika hizo bilioni 5.3, gharama zote zinaingizwa humo. Kuna gharama za usanifu kama milioni 52, lakini kuna gharama za mhandisi mshauri kama milioni 329. Kuna gharama za contractor aliyejenga bilioni 4.1, lakini kuna vibanda. Unavyoona tumezungusha vibanda hivi. Hivi vibanda vipo 80 ambavyo ni kwa ajili ya watu wenye maduka, tumetumia kama milioni 650, lakini mwishoni hapa tumeweka maji, tumeweka CCTV camera, tumeboresha umeme kama milioni 32. Kwa jumla tunatumia kama bilioni 5.3. Na stendi hii sasa hivi imekamilika, ina kila kitu. Mtazamaji, inaitwa stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda hapa Katavi. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kipindi cha miaka 5 amewapa heshima wanakatavi kwa kweli, wamepata stendi kubwa na ya kisasa. Uwezo wa stendi hii ukoje mheshimiwa? Uwezo wa stendi yetu ni kubeba mabasi 68. Upo upande wa kaskazini huu ambao tupo, unabeba mabasi ya nje ya mkoa 34, na upande wa kusini ambao ni mabasi ya ndani ya mkoa 34. Kwa jumla mabasi 68. Hayajai yote 68 kwa siku moja. Ya mkoani inategemea na kipindi. Kipindi cha kiangazi mabasi yanakuwa mengi, maximum yanafika 32,
lakini upande wa mabasi ya ndani ya mkoa ni mengi yenyewe tunafikisha 34 na wakati fulani yanapungua hata 30. Mkoa umeweza kuchangamka vipi kutokana na uwepo wa stendi hii? Fursa za kimaendeleo, ajira na kadha. Kwanza mtangazaji ndani ya stendi. Stendi hii kwanza imeongeza ajira. Ukiangalia humu ndani ya stendi tuna machinga wapo upande ule wako 34. Tuliwaingiza humu ndani. Lakini upande wa nyuma yako wako mama wanaouza ndizi na ukiona kuna meza kule. Lakini humu kuna watu wa matololi wako wengi. Kwa hiyo humu kwanza tumeongeza ajira. Lakini kuzunguka vibanda vyote hivi, hata ukiangalia kule nyuma kuna watu wanafanya biashara za boda boda, alafu wanafanya biashara za taxi, wapo kule nje wanafanya hizo biashara. Lakini stendi yenyewe imeajiri watu wengi ambao wako manispa. Ukiangalia tuna walinzi karibu 20. Lakini tuna wafanyakazi wanaofanya kazi humu. Vyo vyetu vyote hivi vina watu wanaofanya kazi, tunapata fedha. Halmashauri yenyewe ina kile inayokusanya hapa kwa siku ni takriban milioni moja. Kwa hiyo kwa mwezi tunapata milioni 30. Kwa siku milioni moja. Milioni moja. Haipungui hiyo. Kwa hiyo kwa mwezi tunapata milioni 30 ambayo bajeti yetu ya mwaka ni takriban milioni 360. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana. Tunaishukuru sana hii serikali imetuongezea kipato kikubwa sana watu wa halmashauri ya manispaa. Nakushukuru sana mheshimiwa. Ndio. Asante sana. Nakushukuru. Mtazamaji, nikwambie tu kama alivyosema mkurugenzi hapa, amesema kwamba kwa siku stendi hii ya mabasi inakusanya takriban milioni moja. Kwa mwezi mmoja ni milioni 30. Hakika Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo, anahitaji pongezi. Nakushukuru sana mkuu. Asante sana. Lakini tunaye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Mpanda, mkuu wa wilaya, ambaye mtazamaji tunaye hapa. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Tutakwenda pia kuzungumza naye hapa kuhusiana na stendi yetu kubwa hii ya kisasa. Stendi kama ambavyo unashuhudia ni kubwa. Mheshimiwa, hebu tuambie Mpanda ile ya zamani na hii ya sasa unaionaje? Kwa kweli Mpanda sasa hivi ni tofauti na Mpanda ya miaka hiyo. Naweza kusema hata Mpanda ya miaka miwili iliyopita ni tofauti na Mpanda sasa hivi. Kwa sisi kama wana Mpanda tunao kila aina ya sababu ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ametuletea stendi yenye gharama kubwa ambayo imechangamsha sana mji wetu wa Mpanda. Nini unawaambia vijana na wananchi ambao walitoka miaka ya zamani wakaenda mikoa mingine wakaondoka katika mkoa huu wa Katavi, either walikimbia ama pengine kutafuta maisha? Hebu waambie nyumbani kumenoga warejee. Kwa kweli sasa hivi naambia vijana na hata watu wazima ambao wameenda kuwekeza katika mikoa mingine, naombea warudi Mpanda. Mpanda kumenoga. Ziko fursa nyingi ambazo zimefunguka katika wilaya yetu ya Mpanda. Warudi kuwekeza katika wilaya yetu ya Mpanda. Naam. Neno lako la mwisho kwa Watanzania kuhusiana na kazi ya Mheshimiwa Rais? Kwa kweli kwanza ningependa Watanzania tutambue na kuthamini kazi kubwa ambayo amefanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwaletea wananchi maendeleo katika maeneo tofauti, lakini kwa upekee katika wilaya yetu ya Mpanda. Hapo umeona stendi tu, lakini kuna vituo vya afya, kuna mashule, kuna mabweni ambayo yote hayo yamefanyika chini ya jitihada za Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa nini niwaombe sana wanampanda, tutumie fursa hizi ambazo zimeletwa kwetu na serikali hii ya awamu ya tano kujiletea maendeleo yetu sisi wenyewe. Kwa majina naitwa Marco Ernesti, mimi ni machinga na pia ni kiongozi wa machinga eneo hili la stendi. Mimi ni mwenyekiti mahali hapa. Unazungumziaje ujio wa stendi ambayo Magufuli kale? Tunashukuru kwanza Mheshimiwa Rais katujengea stendi nzuri, na baada hii stendi kuimejengwa mahali hapa, sisi kama machinga tumenufaika kwa namna moja au mbili. Kwanza namna ya biashara yetu tunavyoendesha kwa sasa hivi ni tofauti na ilivyokuwa zamani. Na kama unavyoona maeneo haya baada ya stendi kujengwa tumetengenezewa maeneo maalum ya kufanyia biashara zetu. Kama unavyoona haya yote ni maeneo ambayo tumepewa, na mpaka upande wa pili pia tuna maeneo. Kwa hilo tunashukuru sana sana, na baada ya hii stendi tumepata fursa nyingi sana za kufanya biashara. Unaambia nini vijana kuhusiana na Mheshimiwa Rais kuelekea Oktoba 28? Kwanza kabisa kwa vijana Tanzania nzima, sio kwa mkoa Katavi. Kwa Tanzania nzima vijana ninachowaomba ni kitu kimoja, na sio vijana peke yao, wa Tanzania kwa ujumla. Kwanza Mheshimiwa Rais kafanya mambo makubwa.
Na mimi ningeomba kama kungekuwa na uwezekano hii nchi tungemwachia hata kwa miaka 30 tutengeneze. Kwa kweli kafanya makubwa. Ujue kipindi cha nyuma mtu alikuwa akisema akienda Katavi anajua anaenda kwenye mbuga ya wanyama. Lakini sasa hivi mtu kiambiwa Katavi ukifika kwanza kaka uwezo kaamini. Najua hata wewe mwenyewe kufika hapa kwa mara ya kwanza umeona. Hii baba ni Tokyo na aliyoifanya hii mpaka ikafika hivi ni Mheshimiwa Rais pamoja na mkuu wa mkoa na viongozi wote. Kwa hiyo mimi kitu nilichokuwa naomba tarehe 28 mwezi wa 10 sio mbali. Mimi naomba Watanzania wote kwa lengo moja kura zote tumpe Mheshimiwa Magufuli. Ana mengi ya kuyafanya na sisi tuko nyuma yake. Wa machinga mkoa Katavi tuko nyuma yake na tunamuunga mkono. Tuko pamoja naye. Nashukuru sana. Asante. Mtazamaji, hawa ni wazalendo na huyu ni mwenyekiti wa machinga hapa katika stendi ya mabasi ya Mizengo Pinda Katavi hapa Mpanda. Anasema Katavi ya zamani sio ya sasa. Hapa ni Tokyo. Mimi ni Beni Mwanantala, bado tuko pamoja tunaangalia kazi kubwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Twende mtazamaji tukayone mazuri katika stendi yetu hii. Tunaongozwa na wenyeji wetu mkurugenzi na mkuu wa wilaya yuko hapa. Karibu sana. Ndani ya miaka mitano Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya makubwa sana. Hapa nipo katika mkoa huu wa Katavi, wilaya ya Mpanda. Stendi kuu ya mabasi ya Mizengo Pinda imegharimu kiasi cha bilioni 5 ujenzi wake mtazamaji hadi kukamilika. Tunaambiwa mabasi ama magari yapatayo 68 yana uwezo kuingia mundani na kutoka kwa wakati mmoja. Huyu ndio John Pombe Magufuli, baba wa vitendo. Mtanzania usifanye makosa mwaka 2020. Nenda katumia nafasi yako kumchagua tena kwa mara nyingine Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mwenzangu Sudi Shabani kutoka huko kanda ya Ziwa ana mengi mazuri zaidi. Sudi, una nini leo? Beni Mwanantala kutoka hapo mkoa wa Katavi hapo Mpanda. Tumeshuhudia makubwa ambayo yanafanywa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ujenzi wa stendi mpya kabisa na ya kisasa, stendi ya Mpanda. Tunashuhudia makubwa zaidi na kuimarika kwa sekta za usafirishaji hapo mkoa wa Katavi. Tunasema Magufuli yuko vizuri. Sasa niko katika jiji la Mwanza, niko kwenye gari. Pengine unaweza kudhani ni safari za hapa na pale. Hapana. Nia yangu ni kuendelea kukuonesha, nilikwambia ya kwamba jiji la Mwanza linakuwa. Nikakuonyesha viashiria vinavyofanya jiji la Mwanza kukua na kuendelea kukua kwa kasi barani Afrika. Ikiwemo daraja la watembea kwa miguu hapo la furahisha. Lakini pia vipo viashiria vingine vinavyofanya jiji hili kuendelea kukua. Viashiria hivyo ni barabara, mtandao wa barabara za lami ambazo zimejengwa, ambazo sasa tunashuhudia wakazi wa jiji la Mwanza wakifurahia na kutumia barabara zilizojengwa kwa kiwango cha lami ambazo ni nzuri kweli kweli. Mtazamaji, mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, ambapo tumekuambia wazalendo tunaendelea kukupakulia na kuhakikisha tunakuletea mambo kadha wa kadha ambayo yanafanywa na Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tumekueleza kuhusiana na mtandao wa barabara za lami ya kwamba Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alisema katika uchaguzi mkuu mwaka 2015 ya kwamba anakwenda kuwagusa Watanzania wanyonge, anakwenda kuwagusa Watanzania wa kila nyanja, na sasa tunashuhudia amewagusa Watanzania wanyonge. Barabara hizi ukiachilia mbali magari, lakini pia hata upitaji wa watembea kwa miguu ni kwa ustarabu kabisa. Magari yatapita, watembea kwa miguu watapita. Hii yote ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Amefanya mabadiliko makubwa katika jiji la Mwanza. Tunashuhudia mtandao wa barabara, barabara takribani barabara 15 zimewekwa kiwango cha lami. Barabara 15 zimewekwa kiwango cha lami na kwenda kufikia idadi ya kilomita 32.4 ya barabara zote katikati ya jiji la Mwanza. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tunasema ametekeleza. Barabara hizi zimegharimu fedha zaidi ya bilioni 8 na milioni 600. Kila mtu anayeingia hapa anaona tofauti. Na yule aliyeingia mwaka 2015 akaondoka na kurejelea miaka mitano ya serikali ya awamu ya tano anashuhudia utofauti. Unajua utofauti ni nini? Barabara za lami ambazo zimesimikwa katikati ya viunga vya jiji la Mwanza zipo hapa. Tunaambiwa serikali ya awamu ya tano imewekeza katika
mtandao wa barabara za lami, barabara takribani 15 zimefanywa ukarabati na kuboreshwa na kuwekewa kiwango cha lami kama ambavyo tunashuhudia. Barabara hii ya Isamilo kuelekea Mji Mwema, barabara hii imewekewa kiwango cha lami. Kwa wale ambao walifika hapa miaka ya nyuma, awali barabara hii ilikuwa na lami ya kawaida. Lami wanasema lami nyepesi. Lakini sasa iliondolewa lami nyepesi na kusimikwa lami ngumu, yani asphalt concrete. Lami ambayo inaweza kadumu kwa zaidi ya miaka 20. Lami ngumu kabisa ambapo gari aina yoyote yenye uzito wowote inaweza ikapita hapa na isizurike kabisa. Lami za kisasa. Na si barabara hii tu. Zipo barabara 15. Na tunaambiwa kuna barabara ya Mtakuja, kuna barabara ya Sukuma, kuna barabara ya Umoja, kuna barabara ya Machemba, kuna barabara ya Pamba B, Lumumba, Bomba, na barabara kadha wa kadha tumeshuhudia kufanywa ukarabati na zimetengenezwa kabisa kwa kiwango cha lami bila kuwa na matatizo yoyote. Wakazi wa jiji la Mwanza wanaridhika ya kwamba serikali imetekeleza. Na kweli imetekeleza. Wewe kama hujaona haya ni wewe. Lakini sisi wazalendo tunasema ametekeleza Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Hizi ni barabara, lakini hapa nipo na meneja wa TARURA jiji la Mwanza. Naye atatudadavulia ya kwamba ni namna gani ameshikana kuhakikisha kwamba anatimiza malengo ya Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Karibu sana. Asante sana. Naam. Kwa jina naitwa Injinia Mohamed Abdalla Mwanda, ni meneja wa TARURA halmashauri ya jiji la Mwanza. Ya kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Yeye ndio aliyetuwezesha sasa kuhakikisha jiji letu la Mwanza linang'aa hususan kwenye upande wa barabara. Ya mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tumejenga barabara kwa kipindi cha miaka 5 kwa ujenzi wa kiwango cha lami kilomita 7. Katika kilomita 7 hizo tumejenga kilomita 5 za barabara ngumu asphalt concrete. Lakini tumejenga kilomita 2 za lami nyepesi ambazo ni double surface dressing ambazo jumla zinatumiza kilomita 7. Kwa hiyo mpaka sasa hivi katika ujenzi wa lami katika mji wetu wa Mwanza tuna jumla kilomita 32.4. Ya lakini sio hivyo tu. Baada ya kuwezeshwa na Mheshimiwa Rais tumeweza kujenga barabara za zege zenye urefu wa kilomita 5. Na barabara za zege kabisa zipo hapa jijini. Barabara za zege zipo Mwanza na ni nzuri na zinavutia. Ni sehemu ambapo unaweza kufanya hata utalii wa ndani. Ya lakini vile vile tumeweza kujenga barabara za mawe katika kipindi cha miaka 5 ya Mheshimiwa Rais zenye urefu wa kilomita 11.4. Kwa hiyo kwenye kipindi cha miaka 5 tumeweza kuzi upgrade barabara zetu, kuzitoa kwenye kiwango cha udongo mpaka kiwango cha lami barabara 15. Kwa hiyo baada ya muda mfupi tunatumaini katikati ya mji barabara zote zitakuwa za lami. Na nzuri zaidi mwaka ujao wa fedha tunategemea kujenga barabara za lami kilomita 7. Kilomita 7. Ya ambapo kwetu itakuwa ni mapinduzi makubwa sana kwa sababu tangia. Subiri kwanza mtazamaji. Hapa tunasikia mwaka wa fedha ujao kilomita 7 nyingine. Tutakuwa na mtandao wa barabara za lami mpya hizi katika kipindi cha serikali ya awamu ya 5. Zitakuwa kilomita 14. Tumpe nini Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli? Tunaendelea na injinia. Hizo ni kilomita 7 ambazo tunakwenda sasa kujenga katika mwaka wa fedha ujao. Yes, ndugu mwandishi wa habari, hizo ni kilomita 7 ambazo tunategemea kuzijenga mwaka wa fedha 2021-2022. Lakini usisahau mwaka huu wa fedha ndio umeanza ambapo ni mwaka wa fedha wa 2020-2021. Tunakwenda pia kujenga kilomita 2 za barabara za lami. Lakini tunaenda kujenga pia takribani kilomita 3 za barabara za mawe. Lakini tuna kilomita karibu 2 tena za barabara za zege. Huu mwaka wa fedha. Kwa hiyo sio hilo tu, tumeweka taa za barabarani. Ukija usiku sasa hivi Mwanza utashangaa. Mji umeng'aa, mji umebadilika. Hapa napoongea mimi na wewe sasa hivi mkandarasi ambaye anafunga taa, anamalizia taa za mwisho kwenye barabara yetu ya station. Kwa hiyo tumeshaongeza zaidi ya taa 60 za mwaka huu wa fedha. Kwa maana sasa wananchi wana jiji la Mwanza wakiamua kupita hata saa 8 za usiku wanapita bila wasiwasi wote. Sasa hivi wapo huru kwa sababu
hakuna vitisho, hakuna uoga. Ukipita barabarani unaonekana, askari wanatusaidia kwa sababu taa zimeongezeka, mtu hata ukiwa mbali unaonekana, mwarifu unaonekana. Kwa hiyo mji upo salama, mji una amani sasa hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunashukuru Mheshimiwa Rais na tunamwombea Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza kipindi cha uchaguzi apite kwa kishindo, aendelee kutuongoza na tuletee fedha nyingi tubadilishe mji wetu wa Mwanza. Naam, mtazamaji, haya anayeongea ni mhandisi mwenyewe wa barabara, anaamini ya kwamba Mheshimiwa Rais ametekeleza. Na kweli ametekeleza kiasi sasa na yeye cha kudhani Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli aongezewe mitano tena. Mitano tena kwa hiki ambacho leo tunashuhudia. Unatazama barabara sasa hivi, angalia watu wanavyopita kwa amani kabisa. Hii barabara inatajwa ilikuwa ni barabara korofi kulikweli. Ilikuwa ni barabara korofi ambayo kulikuwa na changamoto, kwa maana kwa mbele ukipanda kwa mbele kulikuwa na mpando kule. Kiasi cha kwamba magari, mvua ilikuwa ikinyesha ni tope na magari kushindwa kupanda. Lakini sasa ni lami mpaka mwisho. Lami mpaka mwisho. Tazama bodaboda hapa mijinafasi. Tazama bodaboda mijinafasi. Tazama magari yalivyojinafasi, yanapita bila matatizo yoyote. Hakuna tena changamoto ya barabara katikati ya jiji la Mwanza. Na unaambiwa kabisa miaka kadhaa iliyopita barabara nyingi za katikati ya jiji la Mwanza zilikuwa ni za kiwango cha udongo. Kiasi kwamba mvua ilikuwa ikinyesha, barabara hizi zilikuwa zinaleta shida na misukosuko na kusababisha kero kwa wananchi. Leo tunashuhudia ya kwamba barabara leo zinapitika bila matatizo yoyote. Huu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye amesema hapana, lazima watumikie wana Mwanza, kuhakikisha sasa wanapita katika barabara bila wasiwasi. Barabara ngumu kabisa, mtazamaji, unaiona. Tunaambiwa barabara ambazo ni za gharama kubwa zimejengwa hapa. Tazama namna gani Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambavyo anawapenda wakazi wa jiji la Mwanza. Ilikuwa ni changamoto nyingi sana, gari kwa tunaharibu mashoka hapo nini, sasa hivi fresh. Lakini sio barabara hii tu, unatazamaje jiji zima kutamalaki kwa barabara za lami? Barabara zimetengenezwa vizuri, kuanzia ya Nkuruma kule ya ile ya Sukuma. Yaani barabara zote zimeunganishwa vizuri mpaka kanda ya port kule mpaka Kiswelu. Yaani kuhusu utekelezaji, kwa kweli Mheshimiwa Magufuli amefanya vizuri kabisa. Naona jinsi unavyoona barabara, zamani mvua zilikuwa zikinyesha, sasa hivi hapa kulikuwa ni matope, matope kabisa. Lakini kwa sasa hivi naona mambo yamekwali kabisa. Unadhani ametekeleza? Ametekeleza kabisa, yani ametekeleza 100%. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais? Mimi namwambia hivi, kula yangu ameipata. Ameipata kabisa. Yaani. Aendelee hivyo hivyo yani. Huyu ni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Tunasema ametekeleza. Naitwa Sudi Shaban kwa niaba ya mwenzangu Beni Mwanantara. Bye bye.